sindio test kit so imetumwa hiyo imefanya nini eh si imetumwa kwa simu kwa hivyo eh kwa hivyo sasa umeona mamangu ndo alinituma nikuje nilale mama alikutuma ulale na mbona mama afanye kitu kama hiyo na hiyo mbona muka na mbona mama ufanye ulipata mimba alifurahia mamako alifurahia mbona mama kwa nini alifurahia mimi sijui mbona mama akutume kwa ndoa yangu like why should mom do that kuna... mbona mama afanye hivyo so kuna kitu inaendelea between nyinyi wawili na mom so... mnaweza kuwa mnaendelea kuni explainia before ni find kitu baya kwa simu yako sitemi ndio hapo tunaexplain aendelee tu kunifungulia si hata kunifungulia tunataka tuone like clean you clean kila mtu ni clean ndio tuendelee hii marriage mimi nashangaa issue endelea kushangaa usiache kushangaa usiache kushangaa shangaa hadi acha tuangalie mpaka bwa si nini bibi wako kama anakusikia bro ndio hiyo Hakuna haja kuangalia bibi mimi nakutana. Hapana. Hii si ni yake. Hii ni simu yangu. Hapana, acha tu uangalie. Hapana. Ah bro hapana. Personal wapi? Si hakuna nguri bro. Personal so, relax. Si relax bro. Hii simu iko na vitu zote. Hapana. Sawa. Hatuendi kwa nini zako za contacts. Ah hivyo. Sasa bro, natakuweka namba yako hapa. Niangalie venye bibi wako amekusave kwa simu. Ndio nisiingie kwa chat zenu. Oh mine. When do you want to save mine? Uko na namba ngapi? Namba ni hiyo. Moja peke yake? Mhm. Oh. Sawa. Ina umeme galo kila mahali. Mhm. Mambo ya simu ni ya nini? Mambo ya simu ni ya nini? Hakuna ubaya bro. We relax. Hmm. Hmm. Ngeli WhatsApp. Pika galok ya WhatsApp. Masamu nito? Tina. Tina. Bro, unapeana yogurt hapo alafu unasema kuna kitu mbaya. Unasema mtoto alikuwa anarukaruka. Mbona bro unaanzisha? Baby nisipate kitu mbaya kwa simu yako tafadhali. Hakuna kitu mbaya hapo. Sitaki kupata kitu mbaya. Unless ni jamaa kwa amekuwa ametext na yeye. Ametext nini? Acha tuangalie hata bibi yako bro kaa anakucheat. Mnaniletea prank hapa. Hii ndio si prank bro, hii ni kitu kwa real bro. Hakuna kitu kwa prank hapa bro. Do me sio sioni issue yoyote yenye mimi niko nayo. Kwani kukaa tumekaa hapa na sister yako all along. Unajua hiyo siku na anything leo mbona all of a sudden niko. Acha kuniambia. Na makamera tena. Acha na story. Obadia ni nani? Naona Obadia na kamera. Mambo bora leo kuji job. Ni? Unaona nani? Ni workmate wangu tu. Oh. Bro mimi chat zenye naona hapa ni za mine. Hiyo namba yako. Ama nikupe ujiangalie peke yako. Bibi yako ana makosa. Mimi ndo nashangaa mbona turudishe tu simu. Na hii ni yake. Hatuwezi rudisha simu. Nijafika kwa yako. Shika yako. Rudisha simu. Mimi mambo tutasolve sisi wenyewe. Ah sawa. Solve ni wewe. Hii ni mambo sisi tutaongea. Hapana. Wacha niangalie simu yako. Sasa mambo ya simu, leta simu. Bora kanini? Achana uweke password yako since umesha sanitize simu yangu. So pia wewe weka yako. Kwanza tunaangalia nini? Bruce ile weka password. Unaweka tu ri password unaleta simu bwana. Sasa nataka simu yako inapigwa. Nani anapiga huyu? Anapigiwa kuna watu kadhaa hata ajui mwenye mimba ni nani. Simu bradangu. Bradako nini? Brana kukol simu alafu. Kwani hapa imeandikwa nini? Sawa ina shida ya braki kukol. Mambo ya simu tuachane. Unaitanga tu mtu yote bro. Aya bro satulia. Bro ulipegu ulipigwa mimba bro na bro haina shida na bro anduthi hata sijui mimba gani ya nani wewe nyamaza usiniangalie wewe una mtoto hata sijui umeolewa nini oh si uache kudharau sister yako kelele hizo mambo unataka tu buda simwende muongele basi leta simu yako unataka tu niweke namba yako hapo nione vile unasema unataka tuimbe tukutolee ngoma au unataka tuimbe tukufanyie nini nini mambo gani mmeleta leo ndoi Unataka tukutolee ngoma, unatuambia tunapiga kelele. Kuna namba moja? Niko na hiyo moja tu. Na mkisayo babe sawa. So, kafiri mkubwa.
Sa baby zoni mambo gani tena mambo. Usijaribu. Wacheni mambo mob. Bro, let us see more. Ngoja bro, ngoja. Naangalia kila mahali bro. Solve after tushamaliza simu yako. Tafadhali kieleweke. Kieleweke tafadhali. Kieleweke. Unasikia? Kieleweke. Huyu kuna mtu amesave hapa sweet mom. Sweet mom? Sweet mom ni namba yangu. Ni mama yako ama ni mama ya huyu? Huyu ni mama yangu. Wewe ni mamako? Unajua namba ya mamake? Buangala. Ndio. Hiyo ni ya mamake. Chana ingia WhatsApp. Sawa, WhatsApp unaenda kufanya nini? Bro, wewe situlie maana. Eh? Chana mambo ya WhatsApp. Sieti achane na mambo na simu yako wewe. Na kuna mtu umesave hapa Toto. Toto ni? Au na watu wa job. Eh? Au na watu wa job. Na mnaongea juu ya mapenzi. Ebu, Toto ni? Unajua mtu, unajua dem. Naisi ni namba yako. Ni ya huyo? Naisi ni namba yako. Hata IDP si ni yake. Yes, ninawambia ni prank mmenileta. Prank gani? Like, who is pranking you? Unataka nani ndo amekuprank? Nani ndo amekuprank hapa? Sasa kuna message za... Unasema nani amekuprank? Ebu, wamechat nini? December. Hizi ni za December 2023. So you been talking hadi kwa simu. Huyu alitext. Umesema ni nani ya Zisako? Ni yake. Akamwambia sasa ulifika poa ama? Alafu dia akamwambia nilifika poa. Alafu akamuuliza umeongea na mam? Ukauliza huyo hivyo. Ukamuuliza kama waliongea na mam wako. Alikuwa na chat na beshte yako yupi? Beb tangu lini ukapeana simu yako? Alafu beshte yako yupi? Akasema ana chatting na alafu so beshte yako ndo alipea sisi tangu mimba, si ndio? Au unataka kumaanisha aje? Ngoja tu nisome messages. Hapana. Sawa. Alafu demo akasema mam tutaongea naye kesho, lakini ameniambia lazima kwanza tutaenda OC. Sawa. Alafu huyo akamwambia nisikumbukize chat. Hizo ni vitu, hizo ni prank. Alafu huyo akasema na make sure mkienda huko simu nipe results poa babe. Results ni gani hizo? Mimi sijui hizo. Mko mnena na mamako usiku kumani. Na mimba yako, babe wangu have something to do with it. Si ndio? Mimba yako so, na results za usi na bwanangu zinatokea. Sasa hapo akaongea voice call. Unaona hapa? Hapa akaongea voice call. Ndio kesho yake tena. Huyu jamaa ka text huyu. Akamwambia sasa babe, si unitumie zile results? Si unitumie results ama mjaenda usi bado? Hiyo hizo chat message. So ni kweli. Alafu huyu akamwambia tumeenda tumecheck na nimepata niko na mimba na mama yangu amefurahia sana. Simu ni yako. Unasikia na yeye hapa. Tulia. Na umesikia na yeye na hiyo. Utasema ukweli ama utadanganya? Sukae, usikiza kaa. Nataka ukweli. Nataka ukweli. Relax, sukae. But usema ukweli. Bro, hizi charts ni za 16 December 2023. Alafu hiyo nyingine ya 18 babe. Eh? Ya kupima mimba ilikuwa ya 17 December 2023. Hadi mnaitana babe na bwanangu. Hata sijui wewe ni kaa chini bro. Bro kaa chini. Watu wanasolve maneno bro. Mnaitana babe. Babe ni gari za kwenda wapi? Unamuita nini babe? Unamuita mbona babe? Uelewi simu na shana nani? Sawa. So, si mimi nasema vitu zimeandikwa. Mbona mama yako anafurahia? Juu hiyo amekupea mimba. Ni kama huyu mnajua na umse. Results za usi uangalie jina. Alafu kutoka chini kuna picha imetumwa. Ndio nisijue. Kuna picha imetumwa. Hebu angalia mtoto ni ya mimba. Angalia. Sasa wewe ndio ni mtoto wake ama? Ebu angalia. Ndio hiyo picha hapo imetoka. Yaani Toto ni nini unaita Toto? Chill. Hizo nini unaita Toto? Hizo chat ni boys ame. Huyu mama mkubwa mama mzee ndo anaita Toto sasa ina miaka yake yote. Mtu mwenye ameshika mimba unamuita Toto. Unaita Toto lini ya mwisho wewe? Tumeona this job is to take kupeana simu. Juu unajua huyu. Ebu songo huko ni watch. Melika nini watch kwa nani? Utaniwatch hapa hata mimi nitakuandalia movie. Hii picha imetumwa hapa ni nani? Nitapike. Tapika bila kujua. Mimi sijui ni wewe umekuwa una chat na hiyo simu. Sasa wewe explain. So check huyu huyu. Ni nini prank ilikuwa serious na nilijua tu from the word go. Hii ni prank. Nini hiyo? Huyu mse amechukua hii simu ndio ametext. Am texta je simu ni yako ama ni ya nani? Si simu ni yako. Sijui. Si simu ni yako. Simu ni yangu lakini sijui. Na hii picha imetumwa. Hiyo imefanya nini? Eh? Si imetumwa kwa simu. Kwa hivyo. Eh? Kwa hivyo sasa. Umeona?
Tulia. Mbona huyu alienda kapima? Mbona afanya na safari kwa mbona afanya na kampuni? Unafanya na kampuni gani ya simu? Ningekuwa mshangia mmemaliza wala yule bibi. Sawa, so mimi so, mama mzee toto. Wacha nisome kwenye neno la basi. Tulia, wacha na so, mzee. From there, tulia, mbona tulia ni from there? From there, huyu jamaa akaambia huyu dem, akamwambia weka akaa home kidogo, nitatafuta fare nikutumie ukuje Nairobi tena. Ukuje Nairobi tena. So mlikuwa mmepanga. Bana, bado atakosana na wewe. Wewe toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Toka nje. Unasoma nini sasa? Unasoma nini? Hapana, anasoma nini? Toka. Leta nimalize kusoma. So kuna kitu mnaficha. Kuna kitu mnaficha. Hakuna kitu. Jina kuna kitu mnaficha. Mada ndo aliniambia nikuje huko. Cheki babe, hata yeye ndiye alikwambia kuja huko. Sina kuja. Usiniite babe wewe. Usiniite babe, usinipanulie mdomo kuniita babe tena. Babe mambo ndogo ndogo. Babe unaita na huyu unaita na jina babe mbona mbona mimi msitoto. Babe tumeplan kitu mogu usifanye hizi vitu. Plan zako kapeleke huko malitapeleka na huyu na huyu. Unse asikuja, unse ana prank. Kuna kitu unaficha wewe na mama yako na huyu demu. Hebu tuambie nini mnaficha. Nini nini ndo inaendelea? Tunaficha nini sasa? Eh? Kuficha nini? Hiyo test kit imetumwa. Ndio mama yako mbona amefurahia juu umepea huyu mimba? Mimi hiyo mambo sielewi. Wewe ndio ulipea huyu mimba? Eh? Wewe ndio ulipea huyu mimba? Eh? Wewe ndio ulipea huyu mimba? Wewe unajisikia vizuri kweli wewe? Hadi sangapi huyu? So unadanganya? Wewe unasema hizo, mimi sijui hiyo mambo. Sielewi hiyo. Na simu hizo ziko kwa simu yako? Mamangu ndo alinituma nikuje nilale. Mama alikutuma ulale na mbona mama afanye kitu kama hiyo? Na hiyo mbona mka na mbona mama ufanye ulipata mimba alifurahia mama yako alifurahia? Mbona mama kwa nini alifurahia? Mimi sijui. Mbona mama kutume kwa ndoa yangu? Like why should mom do that? Kuna, mbona mama afanye hivyo? So kuna kitu inaendelea between nyinyi wawili na mom. So, nitasema tu kweli. Huyu alikuja hapa December. Juu hizo mwezi nilisoma zilikuwa za December before huyu achukue simu, si ndio? Before that kuna time tena alikuja hapa. Ndio alikuja akarudi home. Huyu alikuanga hapa. Akarudi home. Ndio hiyo kurudi home nikaambiwa kona ball. So kuambiwa kona ball si mimi nikaambiwa tu arudi akae na mimi. So venye alikuwa hapa hiyo ball ilikuwa inaonekana. Sikuwa naona dalili yoyote. Vile ameenda home ndo nimeambiwa kona ball. So venye wewe ulikuja ulikuwa umetumwa upate ball na huyu alafu rudi home. Sasa nini tena imekurudisha? Na mbona mama yako alikupeleka mkana kupima mkato matesti? Mbona mama alisema tuende usi? Huyu ndiye alisema muende usi. So babe, there is something going on between you and her and my mom. Sindio? You have no idea jana wewe ulisema waende usi. Ni nini mama anafanya hizi? Na venye mama yako sasa yako? Mama yangu akotika. Akotika? Mbona mama yako na dad huko Thika Road? Nasi mbunisema alikuwa home. Simulizema. Alitoka home wakuja Feba. Mbona ukuenda na mam? Mbona aliniambia nikuje kuishi hapa? Kuishi hapa na nani? So mama anataka tu kuharibu ndoa yangu kabisa. Mama ameniamulia aje. Nini nini inaendelea between mama na mimi na wewe? Like tina how? Mbona sasa hivi mimi nimekuwa kubwa akakwambia tena nikuje kwa sister yako? Arudi hapa. Ni nini mama anafanya hivyo? So mimba ni ya nani? Siuseme, wacha kuogopa. Sema tu niambie mimba ni ya huyu, ni jue vile na handle situation. Sema mimba ni ya nani? Ya huyu. Ya nani? Mimba ni ya huyu. Mimba ni yako. Mama yako ndiye alikutuma ulale na yeye. Mama anajua hii story, mama anajua hii story na huyu kunajua hii story. Wewe pia unajua hii story na unakuja hapa kwa mbona mbona? Unajua story ya niende osi. Hapa mama anajua hii story. So, unashirikiana. Tina unashirikiana na mama kwa sababu ndio yangu. Aende usiaje bro, si just nimetumwa kwa simu yako. Uliza mama. Sina telefoni. Unashirikiana na mama kwa ribu. Mimi nilitumwa na mama nje ndio na bwanako. Ungeniambia. Buda mimi nishachoka. Nini sidai kufanya? Nini sidai kufanya? Wewe ulifanya venye mama alisema.
So ulifanya vile mama alisema uwezi chukulia mimi sister ko nitafeel aje nikifanya out. Unaona unaona buda mimi sijui story. Why? Why should you do that? Ha? Mimi sijui story yenye ude mana diet. Bro kuna kitu inaendelea. Cheki kitu tutafanya, tutafute tu mam juu mimi sioni solution juu. Na buda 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 kwanza wewe unaweza kuja kwa mam, tutafute tu mam. Acha mama yako akuja mama ya ude. Hapana buda, hapana. Acha mama yako. Acha mama yako akuja atuambie. Sikiza kitu gani kinaendelea. Tuache wapi? Kwenda kutoa. Bro utaki udem, utaki udem una unapea hiyo mimba. Sitaki udem ningekuwa na yeye hii size. Ah unakana mimi for what reason? Si juu mimi ndo provider hapa. Hapana. Si hapana. Hapana. Sikiza buda. Tutafute so tuma tu upewa mimba. Kila kitu naona kila kitu imelie. Mam ndo kila kitu kwa hii. Kwa hii ndoa yetu unatumwa na mam sijui mbona wewe ukaingilia na result zake kama si wewe mwenye mimba unaongeanga na mamangu mkiongelea mimba zenyu hapa babes kwani mtu yeye anaongea na mama unadanganya na mam kuje kuniharibia ndoa yangu tina why tina mimi ni sister yako mbona unifanyie hivyo buda nilikubali ukuje kukaa hapa lakini kumbe ulikumetuma before na mama mama afanye hivyo bro ungekuwa una solve ungekuwa una solve ungekuwa una solve ungesolve kitambo buda mama mama ungekubali babe tu usinisukume buda buda bana hebu tokeni nje kwa mimi.